Hello. Ndugu mtazamaji wa Jayo TV, kama venye nilikuambia kwamba niko hapa rasmi na watumishi wa Mungu na wafanyakazi pia, ni wachungaji lakini ni wafanyabiashara, niko hapa rasmi. Kwa hiyo sitaweza kukuchukulia muda mrefu sana. Wataenda kujitambulisha kwa majina na utaenda kujua kama wameoa na watoto pia. Hiyo itakuwa ya muhimu sana. Basi acha nitupie mikrofone kwa ndugu yangu hapa. Uzuri kabisa kukutana nanyi tena wa wakurugenzi wa Jayo TV. Kwa majina kama gisi tulivyoongea mwaka jana, mimi naitwa Pastor Jack. Na ni mkaaji wa Denver, Colorado. So naishi Denver, Colorado. Na pia mimi ni mtu ambaye nimeoa, nina mke na watoto. Watoto wangapi? Nina watoto wa 3 sasa hivi. Wow. Na Mungu ni mwema kabisa, tuko hapa. Wow. Tunajishughulisha na mambo ya kazi ya Mungu na huduma nyingine tofauti za community. Wow. So ukiwa na swali yoyote, ya community services, ndiyo, kuhusu mambo ya migration, tax return, mambo ya court, kama una matatizo yako ya court, yeah, wewe ujitahidi usubscribe kwenye Ajayo TV. Ndiyo. Na uangalie namba zetu kama ni pale wapi, usubscribe na utuite kabisa, usiwe na shida yoyote. Ndiyo. Tutakusaidia katika huduma tofauti ili uweze kupata huduma ambao ni bora zaidi. Asante sana. Asante sana kwa kujitambulisha hivyo kabisa. Mmemjua, yeye anaitwa Jacques. Anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, ameoa na ana familia kubwa, na mwingine anategemewa tena kuja kama ni leo, kama ni mwaka jana, basi inakuwa kama ni vile. Basi acha niende upande mwingine, niko na mgeni rasmi hapa. Yeye kabisa tunaishi naye hapa kwetu Lexington, na siwezi kumtapa kivile, acha yeye mwenyewe ajitape. Karibu sana ndugu yangu Opila kwenye Jayo TV. Asante sana ndugu mpendwa, nashukuru sana kunialika kuwa katika Jayo TV. Asante sana. Na ninafurahi sana, lakini kabla sijaenda mbali. Ndiyo. Kwa majina ninaitwa Opila bin Mazibo. Yes. Na ninaishi hapa Lexington, Kentucky. Ndiyo. Na pia nimeoa. Ndiyo. Nina mke na watoto wanne. Wow. Na kwa huduma ya kazi ya Mungu. Ndiyo. Niko mtumishi pale Pates Creek Soil Service. Yes. Nafanya huduma ya upastor pale. Ndiye. Na pia kwa kazi ya mwili. Ndiyo maana niko hapa. Labda nitajibu maulizo mengine baadaye tukiulizwa kwa nini tuko hapa kwenye Jayo TV. Asante sana. Nakwambia ni vizuri na nina furaha sana. Cha kwanza ni wachungaji, na Mungu ametubariki siku hizi tunakuwa tunapata wachungaji vijana. Zamani ilikuwa ni wachungaji wazee, unakuta una mtu akijitambulisha mchungaji unakuta ni yule mtu aishakuwa na IMV kubwa, lakini siku hizi unakuta mchungaji ni kijana kabisa. Inakuwa inapendeza sana. Basi acha tuende kwenye kazi za mwili, ndugu yangu Jack. Naona ulishajitambulisha zamani tayari. Sijui, acha niulize kitu kimoja, na ninajua si sote tuko hapa kwa niaba ya mambo ya tax, na pia acha tujue kwanza Lexington umekuja kufanya nini zaidi. Ndio mpendwa, hapa Lexington tunakuja kuinstall office mpya. Na itakuwa ofisi ya 6 sasa tangu tuanze kazi hizi za community service ndani ya mambo ya tax return na mambo ya immigration na mambo ya kusolve tatizo tofauti tofauti kwenye court. So tuliamua baada ya kuona kwamba Lexington, Kentucky ni mahali sana ambako kumefaa kutia office. Ndi. Na tumezindua office hapa Kentucky. Ndi. So tutahitaji wapendwa ambao wanatutizama kwenye Jayo TV waweze kusubscribe na kupata ujumbe zaidi au news kamilifu kuhusu office mpya. Katika siku zijazo 2-3 tutakuwa tumefanya mambo yote kabisa. Office ni kubwa sana na tutafanya mambo tofauti. So ni vizuri sana kuwa karibu na kujua ni nini ambayo inaendelea hapa.
Ndiyo, asante sana. Najua tunashukuru sana na kwa kuja kufungua ofisi hapa Lexington, Kentucky. Na pia, na unavyojua wafanyakazi wa hiyo ofisi ya mataksi ni mimi Lazaro na ndugu yangu Opila, kama umemuona pale amekusha kujitambulisha. Tutakuwa wafanyakazi wa hiyo ofisi ya mataksi hapa kwetu Lexington. Kwa hiyo, hacha kaa karibu na sisi upate kujua mengi kuhusu taksi. Jack, hacha nikuulize kwanza, kuna kitu ambacho kina sumbua wateja, sababu kuna ule mwaka tuliweza kuweka ile video na wakaweza kuuliza maswali mengi, nilipata simu nyingi kutoka kwa watu, so wakaniuliza swali kama vile kuna ile unakuta mtu ana apply mtoto ambaye sio wake, ana apply kama vile yeye anaishi na yule mtoto lakini yule mtoto sio wake. Je, mtu yuko na uhalali wa ku apply yule mtoto asiyekuwa wake? Je, haiwezi kumletea matatizo huko mbele au sio vizuri kufanya kile kitu? Basi tuweke kwanza wazi kwa hilo swali. Ninaweza kusema ya kwamba kufatana na elimu ambayo tunayo na ufuatiliaji wa mambo, kiuwazi ni kwamba mambo ya tax return au mambo ya tax in general ni mambo ambayo yana involve. Ndiyo. Zamani, sio hata zamani sana, kuanzia mwaka wa 2015. Ndiyo.